kaunti ya Pokot wanakodolea macho uhaba mkubwa wa chakula baada ya panzi kuvamia mimea katika maeneo ya Weiwei na Lomut eneo bunge la Sigor na kusababisha uharibifu mkubwa wa mimea, huku baadhi ya majumba yakisalia mahame kufuatia kuongezeka kwa idadi ya wadudu hao waharibifu. Sasa wakazi wanaitaka serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kudumu ya tatizo hilo. Kwa majina naitwa Priska Chepto, hii ni mkaaji wa Sisi. Hii wadudu imetuathiri vibaya sana. For example, hakuna vile tunakaa sahi, hasa kwa mabono. Tukikaa chini hiyo kitu yake inatuangia. Sasa imetuangaisha sana. Naomba ya kwamba kama kuna tu vile mnaweza tusaidia, inaweza tusaidia pia, sababu inaendelea kukula mimea ya shamba na hiyo ndo tunategemea. Tumekuja, tumejiandaa kama idara, tulipopata hii habari tumeenda tumetafuta dawa ya kutosha ya kuzuia kuendelea kuharibu hayo miti na tena mimea yetu ya wakulima. Kwa majina naitwa Thomas Wasike, mimi ni mshirikizi wa hii mradi naitwa Emergency Locust Response Project, ambayo inashughulikia mambo ya zike, desert locust, na pia hao wadudu ambao wamefamia area hii ambao wanaitwa aina banzi. Na nasema kwamba kama mradi tumejitayarisha kabisa, tuko na madawa ya kutosha ya kushughulikia hii hali, na pia tuko na control teams ambao tumeweka in place kuhakikisha kwamba watakuwa wanashughulikia hii kazi. Sisi ni kusema kwamba wakazi wa hapa washirikiane nazi kuhakikisha kwamba tumefanya hiyo kazi vizuri na kwa utaratibu. Shule zimeraiwa kutilia